So, please welcome my wonderful ministry friend, Gloria Muliro! Kiujabu mtazamaji wangu, hii ni siku ingine ambayo tunaendelea na neno la Mungu. Ni kwa sababu neno la Mungu, tunaishi kwa sababu ya neno la Mungu. Kwa sababu hata sisi tuliumbwa na uwezo, na vitu vyote viliumbwa kwa neno la Mungu. Na sisi tukaumbwa na Mungu aliposema tuumbe mtu ambaye anafanana nasi, tukatokea mahali pale kwa sababu neno la, kwa hivyo neno la Mungu ndilo chakula chetu. Tutaendelea na ninajua ya kwamba uko tayari. Tutaendelea na topic ile tulikuwa nayo siku ya Jumatano ya the prayer
of a great faith, the prayer of a great faith. Na tulisoma Matthew chapter 15 mstari kutoka mstari wa 21. Tukaendelea tukaona mama, tukaona Yesu na Mkananeo, mama Mkananeo, na vile Yesu alitaka kukuza imani ya mama. Na hivyo alitaka kukuza imani ya mama, tukaona hata imani yetu ama imani zetu tunakuzwa na Yesu wakati tunapitia majaribuni. Kwa sababu Yesu tunamjua na Mungu tunamjua kama examiner mkuu. Kwa sababu examiner ni yule anaona mtu anastahili kutoka level hii aende level ingine, na katikati ya level hii na level hiyo ingine kuna examination. Na ukipita ile examination unaenda katika level ile ingine. Na tukaona Yesu ndio alikuwa anataka huyu mama aendelee na examination za Yesu. Na kwa hivyo tukaona hata Yesu alikuwa anafika mahali ana provoke mama, anaonyesha mama kama asikii vile anasema. Lakini tukaona mama hakufa moyo, aliendelea kusimama imara, aliendelea kufocused na Yesu, kwa sababu mission yake ilikuwa mtoto wake akirudi nyumbani akute amepona. Na hata ikiwezekana Yesu amtume aende mtoto wake amlete. Yesu amwambie endea mtoto wako umlete nimuone. Lakini Yesu akaamua, sitaki hata kuona mtoto, nataka kukuza imani ya huyu mama, na mambo itatendeka wakati imani ya huyu mama inaendelea kukua. Na bila shaka ndio ilitokea. Na tulisoma katika mstari wa 25 tukasikia, the woman came and kneeled before him, Lord, help me. She said, huyu mama alikuwa anajua sana process ya maombi. Kwa sababu process ya maombi si kuenda tu unaenda kuomba Mungu, unaenda unajimwaga mbele yake. Tunasikia ya kwamba kutoka hapo mstari wa kwanza, mstari wa 22, wakati Yesu alikutana na Yesu, alimtambua kama Mungu. Tena akatambua lineage yake ni kutoka kwa Daudi. Tena alipofanya hivyo, aka present prayer item yake kwa Yesu, ama request yake kwa Yesu. Akamwambia, my daughter is suffering terribly from the demon possession. Na kwa hivyo hiyo ndio alikuwa anataka Yesu ashughulikie, aponye mtoto wake. Na tukaona mstari wa 25, wakati Yesu alisema nilitumwa kwa wale wana kondoo wa Israeli wamepotea, huyu mama hakufa moyo, akapiga magoti yake, ishara ya kuabudu, ishara ya kunyenyekea. Na kwa hivyo hata nasi wakati tunaomba tunastahili kuwa na unyenyekevu mwingi. Tuone mstari wa 26, ni Yesu tena anataka kuprovoke huyu mama tena. Akamwambia ya kwamba, it is not right to take the children's bread and toss it to the dogs. Yesu akaprovoke huyu mama. Kama ni wewe ugeambiwa hivyo, kwa sababu ni kama kuambiwa ya kwamba si vyema kuchukua mtoto chakula cha mtoto ama mkate wa mtoto utupie umbwa. Na kwa hivyo umbwa kwa sasa alikuwa huyu mama. Lakini ilikuwa mfano Yesu alikuwa akitumia. Si kusema ati mama alikuwa umbwa. Hapana. Ni kufanya mfano ndio mama aelewe ya kwamba wana wa Israeli ndio wana wa Mungu. Na huyu mama ni a Gentile. Lakini ukumbuke ya kwamba katika John chapter 3 verse 16, jua ya kwamba Yesu anajua alikuja hapa ulimwenguni ili awaokoe ulimwengu. Kwa hivyo alikuwa anajua hata huyu mama ni candidate ya kuokolewa. Ni candidate ya kuokolewa. Ila tu nataka nikuze imani yake na ili aweze kuwa na imani kuu. Kwa hivyo hata mama akiambiwa hivyo, aliagiri na Yesu. Kwa sababu mstari wa 27 inasema, alisema huyu mama, yes Lord, she said, but even the dogs eat the crumbs that fall from their master's table.
akaagili ya kwamba ni divyo ilivyo Yesu, lakini hata mbwa wanakula mabaki yale yanaanguka kutoka mezani ya wakubwa wao. Kwa hivyo Yesu akaona hii imani imefika levo ile nataka sasa. Hii imani imekua, imefika levo ile mimi nataka. Na imani ikienda katika levo ile, imani ile ndio sasa inafanya kazi, ndio inaguza roho ya Mungu. Unajua imani ni kama mkono mrefu ambayo unaenda katika roho ya Mungu na unachukua hitaji lako. Kwa hivyo wakati uko na imani ya juu, na ni vizuri kuwa watu wa imani, na ni imani ya juu. Ni vizuri kuweka complaints zetu kando, ni vizuri kuweka manunguniko yetu kando, to concentrate na imani, to concentrate na faith. Dio faith yetu iendelee juu. Hata wakati huu tuko na shida mingi. Hii ni corona, hii ni vua ya gharika, hii ni mambo mengi imetokea. Ni vizuri faith yetu iendelee juu. Tusinugunike mbele ya Mungu. Tusinugunike, tusicomplain. Imani yetu iendelee kukua na Mungu anasikia. Mungu anapanga. Mungu anataka mkono ule utaguza roho yake. Na mkono ule utaguza roho yake ni faith ile imekua inaenda kuguza. Kwa hivyo Yesu kusikia vile mama huyu amejibu, Yesu hakuwa na jambo lingine ila tu ni kupresent declaration yake kwa mama. Na tunasikia katika mstari wa 28, then Jesus answered, woman, kuna Biblia ingine ya Kiingereza inasema, oh woman, ni kusema ya kwamba Yesu akasema na mshangao. Hata Yesu akashangaa ni vile huyu mama imani yake imekua mpaka ikafika kiwango kile kilimshangaza Yesu. Woman, you have great faith. Yesu akasema hivyo kwa mama. Woman, you have great faith. Kutoka hapo Yesu akamwambia mama, your request is granted. Maombi yako yamekubarika. Imeingia faith yako imeingia katika roho ya Mungu na request yako imekubarika. Na Biblia ikaendelea ikasema ya kwamba and her daughter, okay, wacha nisome hiyo chapter yote, fasi yote 28. Then Jesus answered, woman, you have a great faith. Your request is granted. And her daughter was healed from that very hour. Wakati Yesu alikuwa akitoa declaration yake ya kwamba mama imani uko na imani kubwa, uko na imani kubwa, you have a great faith, na maombi yako, your request is granted, imekubarika, ombi lako limekubarika. Kumbe the power of healing was operating to the daughter of the lady. Kwa hivyo wakati ule alikuwa akiongea hivyo, msichana wa mtoto wa huyu mama akapata kupona. Kila ninataka tuelewe hapa, watazamaji wangu, ni ya kwamba ni vizuri kuwa na imani kila wakati. Hata ukiona kama umefika mwisho wa mambo, kuna wengine huwa nasikia wakisema, hata mimi nimeshakuwa na mambo, nikaona kama nimekuta ukutani, sioni mbele, sioni nyuma. Na wakati ninaomba Mungu na kusema sina mwingine, Mungu niwe nangonjea, naona Mungu akinikujia, naona Mungu akinitendea mambo. Hata wewe kuna mambo umesimamisha, hata mimi kuna mambo nimeyaweka mbele yake Mwenyezi Mungu. Usitoke hapo kwa Mungu, kwa sababu Mungu hajaenda bali. Mungu yuko pamoja na wewe, anataka kuguzwa na imani yako. Ongeza imani yako, kuza imani yako katika jina la Yesu Kristo.
Jambo la kushangaza ni kwamba Yesu alipomalizana na huyu mama na mtoto wa huyu mama akapona. Yesu akatoka hapo akiwa na furaha nyingi sana. Sana sana. Unajua imani yako inaweza fanya neighbor wako, neighbors wako wabarikiwe. Washirika wenzako wabarikiwe kwa sababu ya imani yako kuwa juu. Nchi yako ibarikiwe. Kama sasa nchi yetu inategemea imani yako. Inategemea imani yangu. Usistuke ukisikia mambo makubwa. Usistuke ukisikia namba ya wale wanaongezeka kuwa wagonjwa inaenda juu. Hapana. Wewe endelea kukuza imani yako. Vifo ni vingi katika ulimwengu. Usikufe moyo. Endelea kukuza moyo wako. Kwa sababu wewe ndiye utaponya nchi. Wewe ndiye utafanya nchi iponywe kwa sababu ya imani yako. Wewe ndiye utafanya dunia iponywe kwa sababu hata wale walikuwa na nguvu nyingi, tunaona sasa tegemeo lao ni Mungu. Sisi zote tegemeo letu ni Mungu. Kwa hivyo imani kuu ndio itaguza mkono wa Mungu. Kwa hivyo Yesu akaingia katika eneo lingine, karudi kwa Wayahudi tena. Hakujali vile walikuwa wamepelekana na Wafarisayo, akarudi kwao tena akiwa na furaha nyingi sana. Kumbuka akitoka kwao alikuwa amehusunika kwa sababu ya vile walikuwa akiona manafiki. Lakini sasa anarudi kwao na ameenda along the Sea of Galilee. Alipofika mahali pale akapanda mlimani. Umati mkubwa kusikia Yesu amekuja, wakaenda milimani. Wakaenda kumpelekea wagonjwa. Biblia inasema ya kwamba akapelekewa the lame people, the blind, the crippled, the mute, and many others. Akapelekewa watu wengi. Bubu, viziwi, vipofu, viwete. Yesu akapelekewa. Wale hawakupelekwa process ya kama huyu mama. Kwa sababu imani ya huyu mama ilifanya Yesu, mgonjwa akija mbele yake anawaponya kwa sababu ya huyu mama. Diposa nilikuambia ya kwamba ukiwa na imani kuu utakuwa msaada wetu. Utakuwa msaada wa nchi. Utakuwa msaada wa eneo mahali unakaa. Utakuwa msaada wa familia yako. Kwa hivyo kuza imani yako. Usife moyo. Hata kama biashara zimeharibika, usife moyo. Hata kama vua imezidi, usife moyo. Hata kama hamuonani na watu wenu wamefungiwa, usife moyo. Hata mimi watu wangu wamefungiwa. Hata Awasani amefungiwa Nairobi. Nimekaa bila kumuona, ni kuongea na yeye tu. Lakini sijakupa moyo, nataka nikuze imani yangu. Baka niguze mkono wa Mungu. Na hii jambo litarudi nyuma yetu. Corona hii itakuwa historia. Nichekezwa na mjukuu wangu siku moja akasema, wakati watoto wao ni mdogo, ni wa form 1. Alikuwa akiniambia watoto wetu watakuwa akisoma hii historia. Na watakuwa wamepewa majina, wengine wanaitwa COVID-19, wengine wanaitwa sanitizer, wengine wanaitwa washing hand, wengine wanaitwa social distance. Kwa hivyo wakiwa katika room ya darasa watakuwa akiulizwa swali. Na akasema ya kwamba watakuwa akiulizwa, sanitizer, can you explain how the COVID-19 was? Sasa nikacheka. Nikajua ya kwamba kumbe hii itakuwa nyuma yetu. Itakuwa historia. Itakuwa historia kwa sababu, na ni vizuri ikiwa historia, wewe ikuacha ikiwa imara. Kwa hivyo fuata process ya maombi. Tambua Mungu. Sifu Mungu. Nyenyekea kwa Mungu. Usife moyo. Hata ukiona hata watu wakija kukufunja moyo, usikubali kufujika moyo. Simama imara. Focus ya kwamba kwa Yesu msaada wako utatoka
kwa Yesu. Msaada wako utatoka kwa Mungu Baba. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo watu hawa wa milimani wakapona. Na jambo lingine kubwa, walipopata njaa, Yesu hakukubali waende wakiwa na njaa. Akatumia mikate michache, samaki wachache, akalisha watu wale wote. Biblia inasema ya kwamba wanaume walikuwa 4,000, wakala wakashiba. 4,000 ukihesabu wanaume 4,000, na wamama nje, na watoto nje, si walikuwa karibu zaidi ya 50,000. Na Yesu akawalisha, wakala wakashiba. Ni kwa nini? Kwa sababu alitoka eneo ya huyu mama Mkananeo akiwa na furaha, akiona imani kuu imekuzika, imeendelea juu na ikakuwa mzuri. Kwa hivyo ni vizuri hata nasi tuwe msaada kwa watu wale wengine. Na kwa hivyo tutaomba ili tumalize neno letu. Tumalize topic yetu na neno litaendelea. Neno la Mungu litaendelea. Kama wewe ungetaka kumpokea Yesu, sema nyuma yangu, Bwana Yesu naja kwako. Nasikia vile ulitendea mama Mkananeo. Yesu nataka kuwa mmoja wa zizi lako. Na ili niwe nikipata mema kutoka kwako, niwe nikitenda mema kutoka kwako. Na ninaamini ya kwamba umenisamehe dhambi zangu na nimeokoka. Amen. Na wewe unasikiza, naomba tuombe na wewe. Mungu Baba wetu wa mbinguni, naombea mtazamaji huu ili utubariki sisi wote. Umuinue katika imani, katika jina la Yesu. Imani kiasi ya kwamba ataguza roho yako. Asiangalie challenges zile zimemzingira, lakini angalie, macho yake iangalie kwako, kwenye msaada wake utokapo, katika jina la Yesu. Tubariki zizi zote huku tukiombea nchi yetu, Mungu wetu, na tukiombea dunia, ili neema yako na baraka zako zionekane. Asante, tuomba your intervention kuwa pamoja nasi wakati huu, kwa sababu tunakuamini. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen. Kumbuke, maskini tuna wao, wahitaji tuko na wao. Si lazima wawe wa kanisa hili, lakini wanaweza kuwa hata majirani, and even in the community they need our help. Nina kuomba mahali ulipo, ili ukaweze kutoa vifaa vyako, hata kama ni chakula, tukaweze kusaidiana na wahitaji ambao wamepatikana kwa sababu hiyo, na wengine kwa sababu ya kukosa kazi na mambo mengine kama vile mnavyoelewa. Barikiweni mnapoendelea kufanya hivyo. Asante kwa ukarimu wako. Mama, nasema yu.